Mheshimiwa Rais katika mkoa huu ametupatia magari 24 mapya, magari ambayo yamekuja kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza yalikuja magari 9 na awamu ya pili yamekuja magari 15 ambayo yako mbele yenu. Nichukue fursa hii kukushukuru kamanda wa polisi kwa niaba ya serikali kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ndani ya mkoa, lakini na kwenye taifa kwa ujumla. Lakini nawashukuru maafisa na askari wa jeshi la polisi kwa kazi kubwa mnayofanya ndani ya mkoa na ndani ya taifa. Nimeshuhudia mapokezi mazuri mlioyafanya kwangu, kwanza kwa gwaride lenye utaalamu na weledi na ukakamavu mkubwa. Lakini pia nimesikia kiapo cha utii ambacho kimesheheni ahadi nyingi za kulitumikia taifa hili kwa weledi, kwa nidhamu na kwa mapenzi makubwa ya taifa lenu. Sasa mimi nimshukuru sana Rais kwa kuyapokea mapendekezo ya afande IGP juu ya uboreshaji wa jeshi la polisi. Kwanza kimafunzo, lakini pili kivifaa kama ambavyo tumeona, na tatu kwenye rasilimali watu kwa maana ya ajira na kuwaendeleza maafisa. Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu na kampeni hizi zinazoendelea, vifaa hivi vinaenda kutuhakikishia kwamba tutaifanya kazi yetu kwa weledi, kwa umakini na kwa utulivu mkubwa, kwa sababu tunaweza kuyafikia maeneo yote ambayo tuna wajibu wa kuyafikia kwa wakati kulingana na vifaa tulivyonavyo. Lakini kulingana na ahadi za kiapo ni kwamba mtatenda kazi zenu bila huba wala kumpendelea mtu, lakini kwa kuzingatia kanuni, sheria na taratibu. Nimesikia hapa mkisema mbele yangu, na huo ndio mwito wangu kama mkuu wa mkoa, lakini ndio mwito wa serikali kwamba vyombo vyetu hivi vya ulinzi vifanye kazi ya kuwahudumia wananchi kwa weledi mkubwa, kwa hekima na busara kubwa, ili wananchi wavione vyombo hivi vya ulinzi kuwa ni vya kwao na wanayo kila haki ya kuvipa msaada katika kutekeleza majukumu yake. Baada ya kusema hayo, kamanda wa polisi wa mkoa, naomba unifikishie salamu zangu za dhati kabisa kwa maafisa askari ndani ya mkoa mzima wa Ruvuma kokote walipo wanapotekeleza majukumu yao. Serikali ya mkoa iko pamoja nao, serikali kuu iko pamoja nao, na sisi tutajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha vifaa hivi vinaendelea kuja kulingana na upatikanaji wake. Lakini nitoe mwito, muhakikishe mnavitumia vifaa hivi kwa usahihi na umakini mkubwa. Lakini kingine ni kuhakikisha mnavifanyia matengenezo kila muda wa matengenezo unapofika, ili viendelee kutumika sasa na hata baadaye. Ninafarijika kwa kiongozi wa mkoa ambao vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi zake kwa weledi, vyombo vya ulinzi na usalama zinatii sheria za nchi, lakini vyombo vya ulinzi na usalama viko tayari kushirikiana na wananchi walio wema katika kulilinda taifa hili. Nitoe wito, weledi, itii iwe ndio yapo mnachoishi nacho katika utekelezaji wa majukumu yenu. Lakini kikubwa, ili tuwe na jeshi zuri na la kisasa, pia nitoe rai kwa maafisa na askari kujiendeleza kwa kupata elimu mbalimbali za utaalamu mbalimbali, ili kukabiliana na changamoto za mabadiliko makubwa ya kiuhalifu yaliyopo duniani na kwenye taifa letu kutokana na maendeleo tunayoyapiga. Lakini nitoe wito pia kwa wananchi ambao ndio wanaopata huduma kupitia vyombo hivi vya ulinzi na usalama,
wawe mstari wa mbele kabisa kuhakikisha wanavipatia taarifa kwa wakati na taarifa sahihi ili viweze kutekeleza majukumu yao. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linamshukuru sana Amiri Jeshi Dr. Samia Suluhu kwa kutupa hivi vifaa ambavyo ni uwezeshaji mzuri kabisa wa kuhakikisha kwamba jeshi lake linakuwa imara. Jeshi lake sasa naweza kusema limeboreshwa, na sisi kama Jeshi la Polisi tuko tayari kabisa kwa kazi, na tunaanza sasa hivi katika hizi kampeni kuhakikisha kwamba kila kampeni inayofanyika tunakuwepo, tunatimiza wajibu wetu. Wanasiasa wanakuwa huru kabisa kunadi sera zao, lakini wanachama na wananchi na wafuasi nao wanakwenda kushiriki kusikiliza hizo sera zao, na hatimaye tupate viongozi bora. Na hii itakapofika tarehe 29 tutahakikisha kwamba magari haya yanatumika vizuri kabisa kuhakikisha askari wanapoepo katika maeneo ya tukio, kuhakikisha kwamba watu wanapiga kura vizuri, lakini wakati wa kuhesabu kura tutakuwepo na vifaa hivi vitatusaidia kuhakikisha kwamba tunakuwepo, watu kura zitahesabiwa, na baada hapo watatangazwa wale walioshinda. Baada ya walioshinda tutaendelea kuwalinda kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao wa kadri ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoelekeza.